President will launch the commencement of services at Mtongwe Ferry na hilo ni jambo ambalo waandishi wa habari na wananchi kwa jumla wamekuwa wakiuliza kuhusu feed kuhusu uanzishi tena wa services hizo, lakini jambo ambalo wameuliza ni kuhusu fidia ya familia za wale waliokuwa wamekufa kutokana na ajali hiyo ama wale ambao walikuwa wamejeruhiwa. Kwa jumla familia za watu waliokufa walikuwa 270 na familia za watu 262 tayari wamefidiwa, na familia za watu wanane zimesalia. Kwa familia za watu wanane waliosaliwa, shirika la huduma la feri liko katika harakati za kutambua ni akina nani wanaohusika ili waweze pia kushughulikiwa. The project is funded by the Exim Bank of China and the water project will have an output of 105,000 cubic meters daily. It will address the perennial water shortage and will serve the areas of Voi, Undani, Taveta and Mwatate, while the excess water will serve the people of Mombasa and Kilifi. Since I have just mentioned the funding via the Exim Bank of China, let me make this point clear, because it occurs to me that some leaders in this part of the world don't actually know how loans work. If the government borrows money from the World Bank, the African Development Bank, or any regional banks to implement development projects, it's really a project of the government. It's a project of the national government. It is the government procuring the funding for the project. It is the government making proposals on how this funding has to be paid back. And it's really the government responding to the needs of the people.